Tumesema vile nimesikia mzee moja hapa amesema. Na musije mukatishwa na watu wengine kama Gachagua huko Madera anaongea sana. Gachagua alikuwa dio wakati wa Moi. Akawa Moro 207 na 1992. Watu wetu waliuliwa huko sana Gachagua kiwako. Na sasa anatuambia oo mambo kwetu sentro musiwe na wasi. Tumesema vile nimesikia mzee moja hapa amesema. Na musije mukatishwa na watu wengine kama Gachagua huko Madera anaongea sana. Gachagua alikuwa dio wakati wa Moi. Akawa Moro 207 na 1992. Watu wetu waliuliwa huko sana Gachagua kiwako. Na sasa anatuambia oo mambo kwetu sentro musiwe na wasi.